Yerusalemu ilikukataa. Wayahudi baba wa rema wa Yuda wakakukataa. Nawe baba ukawakataa. Na ukaamua kutoka kati yao. Na kwenda pembezoni Bwana. Ukaenda baba Galilaya. Baba, na katika Galilaya ukajenga mfano wa ufalme wako. Tuko tayari baba ufalme wako kujengwa kwenye baba wa rema eneo hili na kwetu. Na baba tukipata baba kuwa na mwanzo mpya. Jina lako likipata kutukuzwa Bwana. Na kwa kuwa injili ni uweza wako iletao baba wokovu kwa kila aminie. Na baba kwa Wayahudi kwanza kisha kwa baba wa rema wa Yunani. Sisi kama Wayunani ama wa mataifa tumealikwa harusini Bwana. Ni kweli yule bwana harusi aliyeandaa baba wa rehema sherehe alituma watu waende wakalikwe wale ambayo wanastahili, lakini waliyestahili baba walikataa. Nasi baba tuliyeokotwa baba katika njia panda na baba katika njia kuu, barabara zingine, baba tumealikwa harusini. Na baba tukiwa baba wa rehema tumevishwa mavazi ya harusi, tunastahili baba wa rehema kuwa sehemu ya sherehe yako. Baba, isherehe ya injili yako ya kweli baba katika eneo hili itufikie na itufikie wengine na kufikia mataifa yote Bwana. Natukuza jina lako maana sitasema ya kwangu bali utayasema ya kwako, ewe mweza wa yote. Na katika jina la injili ya kweli na mtu mmoja aseme amen. Amen. Navosema katika jina la injili ya kweli, ninasema habari ya Yesu Kristo. Tuliona habari ya injili kuanzia wapi? Injili kuanzia katika eneo la Galilaya. Injili ilianzia katika Galilaya na injili ilibobea Galilaya. Injili ilidumu katika Galilaya na injili ikatoka Galilaya na ikaanza kuenda katika mataifa mengine. Lakini sasa eneo la Galilaya, kama tulivyoona ya kuwa ilikuwa ni eneo iliyokuwa imedharauliwa sana, maana yake Mungu aliamua afanye kazi na wa mataifa, afanye kazi na wanaedharauliwa, afanye kazi na waliyemkubali na kumpokea. Sasa tuliona ya kuwa ilitabiriwa habari ya nuru kuangaza katika eneo la Galilaya. Maana yake nuru kuangaza katika maisha yetu sisi ambayo tulikuwa tunadhiakiwa, tunadharauliwa na tulikuwa tuhesabiwi kama watu ambayo ni muhimu hapa duniani. Mungu ameamrisha nuru yake iangaze kwetu. Sasa kinachofanyika ni nini? Mungu anapomtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo, anamtuma ili iweje? Hebu tusome katika Yohana 3, tuanzie mstari wa 16. Tuanzie Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Hiyo ukianza kwenye mstari wa kwanza, unaona Yesu Kristo akiwa amekwenda kwenye mkoa wa kusini. Amekwenda kwenye mkoa wa kusini, lakini alikwenda kufanya nini mkoa wa kusini? Alikuwa amekwenda kwenye sherehe ya Pasaka. Sherehe zote zilitakiwa zisherekewe katika hekalu la Bwana iliyokuwepo Yerusalemu. Sasa kama ilivyokuwa agizo katika Torati ya kuwa Waisraeli wote na kwa ulazima ya wanaume kuanzia umri wa 12 kuendelea, hao hawakuwa na mjadala, walihitajika wote kusafiri kwenda Yerusalemu na katika hekalu la Bwana ili wapate kujihudhurisha mbele ya Bwana katika nini? Katika sikukuu zile saba za Wayahudi ambayo zilisherekewa mahali palipowekwa jina la Bwana. Lakini sasa
Mahali palipowekwa jina la Bwana halikuanzia pale katika Yerusalemu na ule mlima Moria ambayo palikuja kujengwa hekalu. Mahali palipowekwa jina la Bwana ilianzia kule Misri. Mungu alipotoa watu wake Misri bila shaka kwa mkono wa hodari, na akaamua ili atangulie mbele yao. Sasa alipotangulia mbele yao, walipofika katika mlima Sinai wakaweka kambi pale, na hatimaye Mungu akitoa muongozo wa jinsi ya kutengeneza maskani yake katikati ya watu wake. Lakini ilikuwa na maana kubwa sana. Ndio maana kwa sasa hivi Mungu yuko katikati yetu, katika moyo. Umeona? Moyo wa mwanadamu uko kama hapa. Umeona? Iko karibu sana na hapa, moyo wa mwanadamu. So inapokuwa karibu na hapa, maana yake ni kana kwamba iko katikati ya mwanadamu. Lakini sasa watu wa Mungu, Mungu akachagua wana wa Israeli. Watu wa Mungu, jihadhari sana Mungu anapokuchagua. Ni rahisi sana wewe kuteketea unapokuwa umeketi karibu sana na moto. Unakota moto karibu sana na moto. Maana yake ukisinzia kidogo ni hatari. Ingawa bila shaka baridi na ulinzi unakuwa nayo sana. Tunapokuwa tumepata kibali cha kuitwa na Mungu, tujihadhari sana tusilete mchezo. Wana wa Israeli walipoleta mchezo, watu wa Mungu hawakujua kama ufalme wa Mungu ulikuwa pamoja na wao. Na Mungu aliwachagua. Umeona, Israeli ndio mzabibu. Israeli ndio tini, mtini. Umeona? Israeli, katika mifano yote Yesu aliyekuwa anaongea kuhusu ufalme wa Mungu, wa Israeli wako. Ukienda kwenye ile mfano wa wale wafanyakazi kwenye shamba la mzabibu, wale walioajiriwa asubuhi saa 3 kwenye shamba ni wa Israeli. Lakini sisi ndio tumeajiriwa saa 11. Umeona? Lakini wa Israeli bado wanadhani ya kuwa hatuhitaji kupokea ujira sawa na wao. Lakini ilikuwaje mpaka sisi tuwe warithi pamoja na wa Israeli? Kwa sababu hakika yake wa Israeli walimkataa Mungu. Walipomkataa Mungu, maana yake walikataa ufalme wa Mungu. Walipokataa ufalme wa Mungu, Mungu akawapeleka utumwani. Lakini taifa la kusini, wao kidogo walimkumbuka Mungu, na katika mwaka wa 70 Mungu akapata kuwarejesha katika nchi yao. Lakini wale ndugu zao makabila 10 walipata kupotea. Mungu kabla hajawakaribisha wa mataifa, akaleta nafasi ya pili ya kukusanywa wana wa Israeli, kama Isaya alivyosema kwa Bwana atawaita kutoka katika mataifa yote. Yakobo, umeona, Yakobo ilikuwa inawakilisha taifa la kaskazini ama taifa la Israeli, ambao makao yake makuu ilikuwa katika eneo gani? Ilikuwa katika eneo la Samaria. Sasa Mungu alipotoa nafasi hiyo, na nafasi hiyo alipotoa ilikuwa ni kwa kuletwa nini? Kwa kuletwa ufalme wa Mungu tena kupitia kwa Yesu Kristo. Na ufalme huo ulipoletwa tena, bila shaka wakamkataa nani? Walijikuta wamemkataa tena Kristo. Wamemkataa Yesu. Walipomkataa Yesu, maana yake walikataa tena ufalme wa Mungu. Lakini sasa Mungu akaamua kualika watu wengine ambao ndio sisi. Na hii inatupa nafasi ya kuwa kanisa, kanisa la Mungu ndio inayo dhamana sasa hivi ya kuhubiri injili. Kanisa la Mungu inayo dhamana mpaka itakapofikia mwisho wa wakati wetu, ambao ni wakati wa unyakuo. Sasa kinachofanyika ni nini, watakatifu wa Bwana? Tunapofuatilia kukaribishwa kwetu, lazima tupitie tuone ya kuwa Kristo alipokuja alikujaje.
Alikuja, lakini alikuja katika eneo la makabila yale kumi aliyepotea, ambao ni eneo la Galilaya. Lakini nuru ambayo ni Kristo ama neno la Mungu ilipoangaza, wale Wayahudi wakaikataa. Lakini walipoikataa, walikataa kwa sababu bila shaka kuna wakati mwingine Waswahili wanasema kufa kufanya nini? Kufa kufahamu. Wangeikubali hatujui ingetufikiaje, maana Wayahudi walikuwa wabinafsi. Wayahudi hawakutaka wa mataifa Mungu awe ni wa kwao. Hawakutaka kwenda kufikia. Umekuta habari kama ya Yona. Anatumwa kwenda katika mataifa mengine, anakataa. Mara nyingi Waisraeli walijiona kama wao. Ndio maana tusije tukavaa viatu vya wana wa Israeli kuzuia watu wengine injili isiwafikie. Lakini sasa lengo langu leo ni kukuonyesha, nikiongozwa na Roho Mtakatifu, Yesu alivyokuja alianza kuhubiri injili. Lakini kabla kuanza kuhubiri injili, anaanza kusema kule katika eneo la Galilaya kuwa ufalme wa Mungu umewakaribia. Lakini ufalme wa Mungu umewakaribiaje wakati ni wewe tu tena mtoto wa fundi mbao ambao mlitengeneza meza yetu majuzi hapo kati? Ukiwa na miaka 17. Leo hii umefikisha miaka 30, unataka kutuambia ufalme wa Mungu umekuja, unafanya miujiza mikubwa. Ndio maana kuna vitu vilivyofanya Wayahudi wasimkubali Yesu. Hata ingekuwa sasa kuna watu wasingemkubali, sasa hivi wao wanamuona kabisa, watu wengi hawezi kuamini kama Mungu ananitumia. Nasema tunamjua bwana huyu, si alikuwepo kwenye mji huu mwaka 2000, tulikuwa tunamuona anafanya kazi pale Sinza, umeona alikuwa na kampuni, alikuwa na nini. Lakini sasa usiniangalie kama yule mwaka 2000 alikuwa anashika zile tena na kufanya kazi. Niangalie kwa jicho la kiroho na kwa sasa. Usiniangalie kama wakati uliopita, usijiangalie kama wakati uliopita. Jiangalie kama kwa sasa. Na kupitia macho ya nini? Ya roho. Ndio maana watu wengi sana anashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu amini kama ni yeye, anasema siwezi. Haiwezekani. Lakini wacha nikwambie, Mungu amekuchagua. Haina maana utakula ugali kama wengine, utakula ugali kama wengine, utakula utumbo kama wengine, utakula samaki kama wengine. Lakini hebu nikuulize, Kristo alipokuwa anakuwa, anafanya kazi ambao pale, kaenda kwa mantilie, anatangana na mantilie, wanamwekea chakula na kula na yeye anasukuma randa, lakini ni Mungu pamoja na sisi. Wewe ni utukufu wa Mungu pamoja na wao. Sema mimi ni utukufu wa Mungu pamoja na wao. Mimi ni utukufu wa Mungu pamoja na wao. Wakatae wakubali. Wakatae wakubali. Hiyo ndio habari. Hiyo ndio habari. Kwa sasa watu wengine hawezi kuamini. Some people cannot believe that you are somebody in the spiritual realm. They are taking you the way they used to take you. Wanakuchukulia jinsi walivyokuwa wanakuchukulia katika kipindi kilichopita. Na ndio maana watu wengi sana, mtu mwingine amekaa na mimi siku zote, hawezi kuamini kama George si mtu wa kawaida. Anasema mimi nimemwona George, hawezi kuongea neno la Mungu, ana miguu yake inatikisika kiongea. That is nothing. He alikuwa ndio wakati uliopita. Sasa hivi yuko boje. Hata waliyekuwa na Yesu hawakuamini kwa sababu hawakujua kuwa alikuwa, si eti amekuwa. Nasema hivi, anapoanza pale kufundisha pale Galilaya, anaanza kuwaletea habari njema ya ufalme wa Mungu. Lakini habari njema ya ufalme wa Mungu ni injili. Habari njema ya ufalme wa Mungu ni injili. Na injili imetajwaje? Nilitaja pale, lakini kwenye andiko hili mtu mwingine anayetufuatilia kutoka kwa taifa mataifa mengine apate kujua. Hebu soma kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Naomba andiko hilo ulishike sana. Hiyo ndiyo maana ya neno injili. Hiyo ndiyo maana ya neno injili. Na aliyetamka neno hilo alikuwa ni mtu ambaye alipata kibali kubwa sana ya kuwepo kwenye ulimwengu wa kiroho na kwenda mpaka mbingu ya ngapi? Mbingu ya saba. Na akaona mambo aliyotokea pale. Nani? Huyu ni mtume Paulo. Hebu soma kwa jina la Mgalilaya.
Kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu letao wokovu kwa kila aminie. Kwa kila aminie. Kwa nini kwa kila aminie? Awali haikuwa kwa kila aminie. Ilikuwa ni kwa ajili ya makabila 10 ya Wayakobo waliopotea. Lakini bado wakapewa nafasi ya kwanza, ndio maana injili ilianzia Yerusalemu. Walivyoikataa wale wa Galilaya, si eti injili ilikataliwa kwanza Yerusalemu, maana wale wanafunzi 12 walitumwa wapi? Walitumwa katika eneo la Galilaya, hawakutakiwa kutoka nje ya Galilaya, hawakutakiwa kwenda ngambo ya Yordani, njia ya mataifa, wala kwenda miji ya Samaria, maana usingeweza kwenda Yudea ama Yerusalemu ambao ni mkoa wa Yudea pasipo kupitia Samaria. Sasa ina maana hata Yerusalemu kule hawakutakiwa kwenda, ilitakiwa waanzie makabila yale 10 yaliyokuwa nakaa katika mkoa wa kaskazini, lakini wakakataa. Walipokataa wakaambiwa mmekataa, lakini wamepewa majirani zenu. Nitakuonyesha mifano ambayo utastajabika. Watu wa Mungu, Yesu sasa, watu wale waliposhinda kuipokea, Yesu akaanza habari ya kubobea sana kwenye kufundisha habari ya ufalme wa Mungu kupitia kwa mifano. Akafundisha kwa mifano. Mifano ilileta tofauti ya wale watu wasiyekuwa na nia njema na injili na wale watu waliyekuwa na nia njema na injili. Ndio maana katikati ya watu kuna waliokuwa wanamtafuta. Ndio maana alipokuwa anafundisha kwa mifano wanabaki midomo wazi. Baadaye anakwenda kuongea na wanafunzi wake. Alitaka waumize vichwa vyao kujua ya kuwa huyu ni nani, maana wengi walikuwa nakuja pale wametumwa kutoka Yerusalemu kule kwa makwani, mfatilieni vizuri huyo mtu tumtie nini hatiani. Lakini bado alitakiwa akamilishe kuweka misingi wa injili katika ile mifano. Sasa Yesu Kristo akaanza kufundisha habari ya mifano. Sasa kwa nini mifano? Why parables? Watu wa Mungu, mifano haijaanzia kwenye Agano Jipya. Mifano ilikuwepo kwenye Agano la Kale. Na nataka tuende kwenye Agano la Kale tuone mifano ambayo yalikuwepo, ili uone kabisa ya kuwa Biblia ni mfano kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hatuwezi kuona sababu ya mifano kwenye Agano Jipya pasipo kwenda kwenye Agano la Kale. Hebu tuende kwenye Agano la Kale ili tupate kuona mifano hiyo, je, asili yake ilikuwa wapi? Anzia Samueli wa pili sura ya 12 na kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Samueli wa pili, tuliwahi kupitia kitabu cha Samueli wa pili. Nani alikuwepo tukipitia kitabu cha Samueli wa pili? Punga na kusema haleluya. Haleluya. Basi tulikuwepo, lakini hebu tuone mifano ilikuwepo hata kabla ya Yesu kuwepo hapa duniani, kabla ya yeye kuwa Emanueli. Inawezekana kwenye Agano la Kale alikuwepo, lakini sio kama Emanueli. Hebu tuende kwenye Samueli wa pili sura 12 aanze mstari wa kwanza, uone tupaka mstari wa 4. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo, ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, kula sehemu ya posho lake na kukinywa kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja kondoo zake mwenyewe au moja ng'ombe zake mwenyewe, ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, baada ya ninyang'anya yule maskini mwana kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira Daudi, endelea kidogo. Ndipo hasira ya Daudi kawaka juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hilo hakika yake astahili kufa, naye atamrudisha yule mwana kondoo mara 4.
kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Endelea. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo, huyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli na nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba hizo na ya Yuda, kama haya yangalikuwa machache ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe au mke wako, nawe umemua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga utaondoka nyumbani mwako kwa sababu umenidharau na kumtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, utakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana. Kwa tendo hilo amewapa maadui za Bwana nini? Nafasi kubwa ya kukufuru. Mwana, kuna wakati tunawapa yani maadui za Bwana nafasi kubwa ya wao kukufuru kwa mambo tunayofanya. Ule umejua, Daudi anajua ukweli. Mtu aliyeokoka unakwenda kutenda uongo, unatenda mabaya. Tunawapa wale watu ambao ni maadui za Bwana nini? Nafasi ya kufuru, kumsema Bwana vibaya. Lakini hiyo ni mfano. Daudi, hebu ona jinsi mfano ule ilivyomwangusha mfalme kwenye nini? Hukumu. Ina maana mfano ule ulitoa hukumu moja kwa moja pasipo hata yule nabii Nathani kumhukumu. Ndivyo mifano ilivyohukumu watu kipindi cha Yesu. Wajini, yani anawaambia hivi, siku moja yupo kule Yerusalemu kule. Anawaambia kuwa nimewaambia mambo ya dunia mkashindwa kuyaelewa. Je, nikiwaambia mambo ya mbinguni mtayaweza? Maana hakuna aliyekwenda nini? Aliyepanda kwenda mbinguni bali aliyeshuka. Anasema kabisa ya kuwa hayo yanatokea ili wengine wafanye nini? Wawe na macho, wengine wasiwe na macho. Wanamwambia, unasema, wa Mafarisayo wanamwambia, unasema sisi hatuna macho. Sisi tuna macho. Anasema, maana mmesema mna macho, basi dhambi yenu imetimilika, maana kama mna macho, mlijua mnachokitenda, mliona, maana yake mtenda dhambi. Umeona jinsi mifano iliwachanganya, wakajikuta wanajihukumu. Mifano inawahukumu. Tutahukumiwa kwa neno la Mungu. Tutaokolewa kwa neno la Mungu. Lakini umeona mfano inawahukumu wale mafarisayo, na wanapata kujua moja kwa moja ya kuwa wao walisema wana macho. Lakini asiyekuwa na macho hawezi kutenda dhambi. So waliposema wana macho, Yesu akasema, maana umesema mna macho, basi dhambi yenu imedhihirika ya kuwa nyinyi mna macho, mnayo dhambi, maana mnasema mna macho. Maana kama mna macho, kwa nini mnatenda dhambi? Kwa nini mnakataa injili? Kumbe mnejua. Na kweli walijua ya kuwa huyu ni Masihi, lakini hawakutaka kuamini. So mtu anayepinga matendo makuu ya Bwana yanayotokea nyumbani mwa Bwana kama gizo kuu ama mahala popote, anajua anachokipinga. Mungu anatenda matendo makuu kupitia hata watu waovu. Hata kupitia watu Mungu anatenda, lakini Mungu anapotenda, sifa na utukufu inamrudia Mungu. Si huyu ambayo anahubiri neno la Mungu. Ndiyo maana umeona ya kuwa mfano ulikuwepo tangu Agano la Kale. Mfano ulikuwepo. Na tumeona msingi ya kazi ya mfano. Mfano ulileta uelewa wa ndani. Mfano ulitoa maamuzi. Umeona Daudi anaambiwa, anaambiwa, Nathani alikuwa ni nabii lakini mshauri wa mfalme. Umeona? Alikuwepo mfalme mwingine, nabii mwingine aliitwa Gadi.
Lakini Gadi hakuwa ni mshauri wa nani? Wa mfalme Daudi. Nathani alikuwa ni mfalme. Na Nathani alikuwa pamoja na Daudi. Nathani anakwenda anatoa mifano akiongozwa na Mungu na Roho Mtakatifu. Lakini Daudi anajua kabisa kuwa anayesemwa ni yule yule tajiri mwenye kondoo wengi na mwenye ng'ombe wengi, alafu kuna kamaskini mwenye yani kondoo wake, mwana kondoo wake ambao alimnunua kwa shida, yani amekulia pale kifuani mwake, yani akila chakula anamwachia mwana kondoo, anamwachia, lakini ni mwana kondoo gani ambaye anakula posho ya bosi wake? Ina maana kondoo naye anakula chip, anakula chipsi? Kondoo naye anakula wali? Eti huyu mwana kondoo anakula katika shame yake, posho lake ndiye anakula. Umeona jinsi inavyokuwa inavyokuwa vitamu? Alafu analala kwenye kifua cha nani? Daudi anasema aha. Kwanza anastahili kifo. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili anastahili nini? Kulipa mara nne. Hebu nikuulize, watoto wa Daudi ngapi waliyekufa? Si wanne? Wanne. Nasema hivi watu wa Mungu. Daudi akapata kutoa hukumu kupitia, lakini baadaye hakuielewa mfano ule akuwa ni yeye. Lakini hebu pata picha. Imekuja sasa kutolewa ufafanuzi ya kuwa na nikuchagua nikakufanya kuwa mfalme wa Israeli. Nikakupa wake za nani? Za Bwana wako. Nilikuokoa na mkono wake. Na nikakupa Israel, nikakupa Yuda kwanza. Nikaja nikakupa na Israel. Maana kupa nilikupa makabila mangapi? Mawili. Hatimaye nikaja nikakupa makabila zote. Ukatawala Israeli yote. Kama hili singetosha, ningefanya nini? Ningekuomba, ningekuongeza maana unachoniomba huwa nakupa. Lakini umefanya nini? Umenikasirisha. Kwa sababu Daudi alifanya kwa sababu gani? Uria hakuwa Mwisraeli, Uria alikuwa Muhiti. Lakini Muhiti ambaye yeye amefanya nini? Ameokoka, amekuwa mtu wa Mungu, amekuwa Mwisraeli. Ndio maana anasema hivi. Tusione mtu ameokoka hata kama alikuwa muuaji, hata kama alikuwa mbaya. Huyo mtu Mungu anamthamini sana, kwa sababu aliyesamewa dhambi nyingi anampenda Mungu sana. Ukisikia maongezi ya Uria, ukisikia maongezi ya Uria sura ya 11 Samueli wa 2, Uria anasema hivi: siwezi kumtenda Bwana dhambi, nilale wapi na mke wangu? Lakini majeshi ya Bwana yalala wapi? Yako vitani. Daudi mbona yeye aliweza kudiriki kuzini na mke wa mtu ambaye yuko vitani? Watakatifu wa Bwana mifano ilitoa maelekezo ya kina na ya kutosha kwake nani? Na mbona ndio maana Nathani akamwambia ulifanya siri, lakini tayari anamtamkia nini? Hukumu yake pale pale. Akasema sitaiondoa mabaya nyumbani mwako, na nyumba yako itakuwa na vita. Baada ya hapo anamwambia ya kuwa ulifanya siri. Wake zako nitampa mtu jirani yako. Si mtoto wake, anamwambia anaambia jirani yake, lakini mtoto wake aliyemzaa. Lakini atatenda adharani mbele ya jua. Maana umempa maadui zangu kufanya nini? Kukufuru. Watu wa Mungu, mfano ilikuwa ni njia ya kutoa ufafanuzi wa ndani. Lakini mfano, kwa sababu ilikuwa inatoka kwa Mungu, mifano ilikuwa imekamilika. Ndio maana umeona habari ya Yesu. Yesu anasemaje? Wanasema ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Anasema umesema wewe. Tayari anayesema kwenye lugha ya mfano, maana yake umesema wewe. Maana yake ndio mimi. Maana ukisema umesema wewe haina maana ya kuwa ndio mimi, lakini anasema usiumesema wewe. Eh? Lakini kimsingi umesema wewe, maana yake umesema ndio mimi, lakini umesema wewe. Sasa nimesema mimi kabla nimesema ni kweli si kweli? Umesema wewe. Unahitaji kuumiza kichwa ili upate maana ya mfano. Hebu tuende kwenye mfano mwingine tena.
Twende kwenye Wafalme wa Pili. Twende kwenye Wafalme wa Pili. Ile sura. Wafalme wa 12. Anzia sura 14. Wafalme wa Pili sura 14. Sura 14. Katika mwaka wa pili wa Yoashi mwana Yoahazi mfalme wa Israeli, Amazia mwana Yoashi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Anzia mstari wa 9 kwa ajili ya muda. Naye Yehoashi mfalme wa Israeli akatuma kwa Amazia mfalme wa Yuda akisema, Baruki lokuwako Lebanoni ulituma kwa mwelezi lokuwako. Anzia kwenye mstari, anzia mstari wa 7 ili uone choko choko za huyu mfalme wa Yuda. Mfalme wa Yuda anaongea neno la ajabu sana. Anaongea, anamwambia mfalme mwenzake akuwa, njoo tutazamane. Njoo, maana yake njoo tufanye nini? Tupigane. Lakini kwa sababu aliongea neno la mfano, na yule mfalme wa Israeli anamjibu kwa mifano. Mifano ilikuwepo na mifano inabeba ujumbe nzito. Ndio maana nataka nikuonyesha kuwa Agano la Kale limejawa na mifano. Na mfano ulihusu ufalme wa Mungu. Ehe, endelea. Akawaua Edomi katika bonde la chumvi watu 10,000. Akautoa Sela vitani, akauita jina lake Yokfeeli hata leo. Ndipo Amazia akatuma wajumbe kwa Yoashi mwana Yoahazi mwana wa Yehu mfalme wa Israeli akisema, njoo tutazamane uso kwa uso. Anaanza ametoa kuwa wa Edomu. Alipotoa kuwa wa Edomu, kaota mapembe. Kaona kabisa kuwa kwa kupiga wa Edomu anaweza kapiga ndugu zao ambao ni Israeli. Pamoja na Waisraeli, taifa la kaskazini walimwacha Mungu. Lakini si kwa kuchokozwa, yani Mungu alitazama sana taifa la kaskazini ama taifa la kusini. Mungu hakutaka wachokozane. Mungu alijua ya kuwa atakuja kuwaunganisha na kuwaleta pamoja. Lakini mfalme huyu anapopiga Edomu moja kwa moja, anaamua sasa fanya nini? Aanze kuchokoza. Hebu tuende sasa. Naye Yoashi mfalme wa Israeli akatumwa kwa Amazia mfalme wa Yuda akisema, Baruti ulikuwako Lebanon ulitumwa kwa mwelezi uliokuwako Lebanon kusema, umwoze binti yangu, umwoze mwanangu binti yako. Kukapita hayawani aliyokuwako Lebanon akaukanyaga ule mbaruti. Kweli umepiga Edom na moyo wako umekutukuza ujisifu basi. Ukae nyumbani mwako, mbona unataka kujitia bure katika madhara hata uamke? Yeye ndiye mbaruti ambao yule mhayawani alifanya nini? Alimkanyaga. So anaambiwa kwa lugha nzito ya mfano. Lakini alichoambiwa kwa mfano litimia. Yeye ndiye alianza kusema kwa njoo tutazamane. Tunatazamanaje? Kwani kutazamana kuna shida? Maana yake ndio tupambane. Lakini yule mwenzake akaelewa lugha yake. Maana akatoka kupiga Edom, akaona kama yeye ndio sasa anaweza. Watakatifu wa Bwana, hata kama Mungu amekuwezesha, usichokoze watu wengine kwa sababu umewezeshwa. Usiwatendee wengine wabaya kwa sababu umewezeshwa. Mungu amekupa chakula, waombee na wale wasiokuwa na chakula. Mungu ametufanikisha tunapiga hatua kiinjili. Tuombee na wale wengine ambao bado hawajafanikiwa wapate kufanikiwa. Mungu amepigisha hatua pale unakoishi. Usianze kuambia kimajirani. Usianze kuambia kindugu zako. Tuishi maisha mazuri na watu wengine, maana tujui leo yetu na kesho yetu. Haya maisha ni mapito. Kuna waliokuwa na uwezo ambao wana uwezo sasa hivi. Kuna waliokuwa na kula na kushiba, sasa hivi hawezi kula wana chakula. Ehe. Lakini Amazia hakutaka kusikia. Basi Yoashi mfalme wa Israeli akakoya akatazamana uso kwa uso yeye na Amazia mfalme. Yaani alipokataa akaambiwa wewe hayawani atakanyaga mbaruti, mbaruti akakataa. Basi Yoashi akaamua kuchukua jeshi akaenda. Lakini kwa sababu kuna siri. Ukimchokoza mtu ukienda kupigana naye atakupiga. Hata kama una nguvu namna gani. Usiende kumchokoza mtu. Kuna wakati ugomvi unaamuliwa na nini? Unaamuliwa na nini? Unaamuliwa na haki. Umeona mara nyingi watu ambao wameokoka wanakwenda kuchokoza.
unakwenda kuchokoza. Wewe unaokoka na kwenda kuchukua mke wa mtu. Wewe unaenda unataka kutukana mtu. Hebu nikuulize, unaokabiliana na yule ambaye hajaokoka utapona? Yoshua wa ufalme wa kaskazini Israeli, Israeli ilikuwa imemwacha Mungu tangu mfalme wa kwanza ambaye alijulikana kama Yeroboam mpaka mfalme wa mwisho aliyejulikana kama nani? Mfalme Hoshea. Wote walimwacha Mungu, lakini kwa sababu unamchokoza mtu mbaya, Mungu hataki uchokoze. Daudi anachokoza. Anamchokoza mtu ambaye amekuwa Mwisraeli lakini ni Mwiti. Usimchokoze mtu kwa sababu eneo hilo si kwao. Sio si nzuri. Unapomchokoza mtu, unamchokoza kwa sababu ni kabila fulani, bila shaka utapigwa. Ukimchokoza mtu, ukamuingiza kwenye mafarakano na mapigano, tarajia kushindwa. Ninakuondolea ulikochokoza mtu na ukapata kipigo. Ninakuondolea kipigo kwa jina la Yesu. Amen. Ninakuondolea mabaya yote aliyokupata kwa sababu ya chokochoko ulizoanzisha wewe kwa jina la Yesu. Amen. Hujajua. Kuna wakati mwingine hujalogwa kwa sababu unaonewa. Mimi mlogwa, nimeonewa ndio maana yani koa iponi wewe. Inawezekana unatumia koa lako kumtukana mtu. Akasema unatukana, tutaona hiyo koa kama itatoa sauti. Hatimaye akapiga juju. Lakini amekupiga chuju kwa sababu ulianza kuchokoza. Usichokoze mtu. Usianze ugomvi. Usianze ubaya. Ukianza uweze kuimaliza. Waulize wote, wanawake wote walioacha waume zao, waliolewa? Sio kwa mabaya, sio kwa anaacha tu. Wewe unaacha kanisa. Sio tumetendewa mabaya. Wewe ndio umetenda mabaya alafu ndio unaacha kanisa. Utadumu kwenye makanisa mengine. Utazunguka timu utakuta unalazimika kurudi. Wewe unaacha kazi. Unapoacha kazi, sio tu kuna mabaya. Kuna kila kitu, lakini umekuwa yeshuruni, umekula mpaka umewanda, unapiga kapu nini? Teke! Sasa hivi tuende kwenye mwendo wa nini? Mwendo wa mifano ili watu wafanye nini? Watu wabaki njia ya panda. Haleluya! Haleluya! Amekuwa yeshuruni, anawanda, amekula mpaka amewanda, mtu amekula mpaka ameshiba too much. Anaweza akachoma hata nini? Gala! Anaweza kumwaga unga! Unamwaga unga usiku mapema saa 9, njaa inaanza kuuma usiku. Watu wa Mungu, tunapojifunza Biblia inatakiwa ituongoze. Hebu pata picha ya kuwa huyu mafanikio aliyepata kwenye kupiga maadui inafanya chokoze ndugu zake. Tumechokozwa kwa sababu ya wale wabaya kwenye familia zetu, waliwashinda watu wengine ambayo wamewatendea mabaya. Sasa wanatuchokoza sisi. Tunasimama, tunakwenda kuwashinda kwa jina la Yesu. Amen. Kwenda kuwashinda kwa jina la Bwana. Amen. Hakuna atakayetushinda tena kwa jina la Yesu. Amen. Aliyekuja kwa mabaya tumejitambua. Maeneo ambayo tulichokoza tunaomba msamaha. Maeneo tuliyochokozwa tutawashinda kwa damu ya Yesu. Amen. Sasa damu ya Yesu inanena haki. Uwezi wewe ndio unatenda mabaya alafu unataka damu ya Yesu ikunene mema. Ni mambo yanayotupiga chenga. Wewe ndio umetenda mabaya, halafu katika damu ya Yesu na kuna mshindaji damu ya Yesu inanena mema. Inanena haki. Hebu nikuonyeshe mfano mwingine tena kwenye Agano la Kale, tutakwenda kwenye mifano. Na kuambia Biblia ni tamu sana Agano Jipya, maana pasipo mfano afanya nini? Akufundishe. Huwezi kuelewa habari ya Injili ama ufalme wa Mungu pasipo kuelewa habari ya mifano. Ndiyo maana ufalme wa Mungu ambayo Kristo aliuleta umetolewa picha kwenye mifano. Na sisi tukiwa ni mifano, na Waisraeli wakiwa ni nini? Mifano. Ni mifano. Hebu tuende kwenye Amosi 9. Amosi 9 anzia mstari wa 8. Amosi sura ya 9. Tuone mifano.
Kumbe mifano ilikuwepo kwenye agano la kale. Na mifano, watu wa Mungu mifano. Mifano inayo nguvu. Maana ile mifano inakwenda kwenye asili. Umeona? Njoo tutazamani. Akasema ya kuwa mbaruti. Ulifanya nini? Umetuma ujumbe. Kwa mnini? Mierezi ya Lebanoni. Mierezi ilikuwa ni mti mnini? Mgumu kuliko miti yote. Lakini mbaruti hayawani kipiti nafanya nini? Ikanyagwe na mana ni kikisha kanyagwe mesha kwisha. Lakini huyu hayawani hawezi kukanyaga nini? Mwerezi. Mierezi ya Lebanoni ikafanya nini? Ikapotea. Lakini anaambiwa ukweli ndani ya mfano. Anaambiwa ya kuwa panusi kaya huko. Moyo wako umejawa na kiburi kwa sababu umepiga Edomu. Basi, hatimaye Yoashi akachukua jeshi, akamfuata. Amekwenda watazamane uso kwa uso. Lakini kwa sababu si ameitwa? Ni wapi uliyeita mabaya? Njoo tuone sasa, kaja akakubonda kweli kweli na manundu kama nini? Umemwita alafu kakunyosha kweli kweli. Tusiite mabaya. Tusiwaonee watu. Tuishi maisha matakatifu. Kama kweli unataka jina la Yesu, unapambana na mtu, pambana naye kwa sababu amekuonea. Lakini usilete mapambano wewe. Ukileta mapambano, bila shaka ile damu ya Yesu inampa adui wako nafasi ya kupige. Si haki? Watu wengi wadhani hawajui kama wanapigwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya haki ya jina la Yesu na neno la Mungu. Huyo naye muonea si mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Hebu twende tuone mfano katika kitabu cha Amosi. Sura ya 9 aya mstari wa 8. Angalieni macho ya Bwana yanauangalia ufalme wenye dhambi. Nami nitauangamiza utoke juu ya uso wa dunia. Lakini sitaiangamiza kabisa nyumba ya Yakobo, asema Bwana. Kwa maana angalieni, nitatoa amri nami nitaipepeta nyumba ya Israeli katika mataifa yote. Atapepeta nyumba ya Yakobo katika mataifa yote. Kupepeta maana yake nini? Inapopepetwa mazao, maana yake makapi yanafanya nini? Ndiye anayetoka, lakini mbegu zilizo njema zinabaki kwenye pepeto. Mwanamke anapopepeta, hata kama ni upepo ni mkali, mbegu hata moja haiwezi kuondoka na upepo. So Bwana anapitisha pepeto, maana yake wenye haki yake wanafanya nini? Watabaki. Lakini ataka kupepeta kwa mataifani, maana yake upepo utachukua wale ambayo sio mbegu ya kweli na kuwapeperusha kwenda kwenye mataifa yote. Ndio maana hata sasa neno la kweli inakufanya wewe katika pepeto ya Bwana ubaki katika ndani ya pepeto, na kubakisha ndani ya pepeto kwa jina la Bwana. Amen. Na kubakisha ndani ya pepeto kwa jina la Bwana. Amen. Magonjwa yote na mabaya yote yapepetwe katika mataifa yote. Upepo uyabebe na kuondoka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Lakini hebu ona eti pepeto. Umeona leo mifano imefunguliwa, unaanza kuelewa vizuri sana habari ya mifano. Ulikuwa uzui pepeto ikoje? Inapepetwaje? Bwana anasema atawapepeta nyumba ya Yakobo wapi? Katika mataifa. Lakini kwa nini apepete? Unapopepeta, bila shaka ina maana unapepeta hata kama ni ngano. Ina maana makapi yanafanya nini? Upepo unaondoka nayo. Lakini ngano halisi inafanya nini? Inabaki kwenye pepeto. Kama ni mahindi yanabaki kwenye nini? Kwenye pepeto. Ninakupepeta kwenye pepeto kuanzia sasa. Nami naamrisha kila makapi kwenye maisha yako, makapi kwenye afya yako, makapi kwenye hatua zako, makapi kwenye nafsi, roho na mwili, makapi kwenye maisha yako yapeperushwe mbali na wewe kwa jina la Yesu. Amen. Sijui kama kuna mtu mmoja amenipata. Hebu endelea kusoma. Kama vile ngano ipepetwavyo katika ungo, lakini hata chembe moja iliyo ndogo haitaanguka chini. Wenye dhambi wote katika watu wangu watakufa kwa upanga. Hao wasemao mabaya hatatupata nyuma wala mbele. Siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka,
na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga katika siku za kale, wapate kuyamiliki mabaki ya Edom na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana ayafanyaye hayo. Umeona sasa kinachofanyika ni nini, watakatifu wa Bwana? Kinachofanyika ni Bwana anawapepetaje, anapowapepeta katika mataifa. Umeona pia nani ya pili ni hapa, aliwapepetaje katika mataifa? Ndio maana umeona taifa la kaskazini katika ile mwaka wa 700 na ngapi, 702 kabla ya Kristo, walibebwa taifa la kaskazini wakapelekwa kwenye mataifa yote. Maana yake kama wewe ni ngano ya kweli unapepetwa huko huko, utafanya nini? Utarudi. Vinginevyo utapotea kama si ngano ya kweli. Na Wayuda naye katika mwaka wa 586 kabla ya Kristo, na wao walipomkataa Bwana, ikabomolewa Yerusalemu na hekalu la Bwana ikavunjwa, na hakika yake vyombo vile vya hekalu vikabebwa, wakapelekwa Babeli, wakapepetwa Babeli. Ilipofika miaka 70, si wote walirudi. Wakina Danieli walirudi? Hawakurudi. Hawakurudi. Basi nawe na kutoa kwenye mabaya yote, kule kule uliko napitisha pepeto. Kama upo kwenye kifungo cha ukoo wa baba, upo kwenye kifungo cha ukoo wa mama, upo kwenye kifungo cha mazuri zako, napitisha pepeto huko huko uliko mataifani, nawe upate kurejea kwa jina la Bwana. Amen. Upate kurejea kwa damu ya Yesu. Amen. Usitakatifu Bwana. Mifano. Mifano wakati wa Yesu sasa. Mifano ilikuwepo kwenye Agano la Kale, lakini haikuwepo sana kama tunavyoziona kwenye vitabu vya Injili. Lakini mifano hiyo, watakatifu wa Bwana, mifano ilikuwa ni njia sahihi ya kuwatambua wale ambao walikuwa wako serious na kumtafuta kumjua Kristo na kujua ufalme wa Mungu na jinsi ya kuipata. Lakini pia neno katika mifano ilifichua wale ambayo walikuwa na nia mbaya. Kupitia mifano walipata kujulikana wabaya na wema. Ndio maana ukisoma katika mifano, mfano wa kwanza aliyetoa Yesu ni mfano wa mpanzi. Mfano wa mpanzi ndio mwanzo wa mifano yote, ndio funguo ya mifano mingine yote. Tutaona hiyo habari ya mpanzi aliyekwenda kupanda. Umeona sasa hivi hapa mpanzi anapanda, hapana, anapanda. Anapanda, lakini kila mtu moyo wake inakuwa ni aina ya udongo. Kama ni aina ya udongo, bila shaka kuna udongo usiostahili kupanda nini? Kupanda mbegu. Maana ukipanda mbegu itapata kupotea. Umeona? Lakini kuna mbegu inayostahili kupandwa ufalme wa Mungu ndani yake. Ndio maana watu wa Mungu, mifano, Kristo alitumia mifano mwanzo mpaka mwisho. Sasa hebu tuende kwenye Marko sura ya 4. Tuende kwenye Marko sura ya 4, anzia mstari wa kwanza kwa pili, ili tuone waliyetafuta miujiza na sio kumtafuta Kristo. Mstari wa kwanza mpaka wa pili, tunasoma mstari wa 11 mpaka 12. Akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenye. Umeona sasa, akawafundisha mambo mengi kwa mifano. Lakini umeona ya kuwa umati mkubwa umekumsanyikia pembeni mwa ziwa Galilaya. Anapanda juu ya chombo, maana alitaka angalau awe mbali kidogo na wao, lakini wakipata kumsikiliza. Akaanza kufundisha. Lakini mfano wa kwanza Yesu aliyeanza kufundisha ni mfano wa mpanzi. Ehe, endelea. Mfano wa 11. Eh. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote ufanywe kwa mifano. Eh. Ili wakitazama watazame wasione,
na wakisikia wasisikie wasielewe wasije wakaongoka na kusamehewa. Sasa watakatifu wa Bwana kinachofanyika ni nini? Mifano ilipata kuwafichua wale ambayo walikuwa sio wa kweli, wale ambayo walikuwa hawana maunganiko na ufalme wa Mungu. Wao walikuja kama njia kumwangamiza Kristo. Walikuja kama njia ya kuwa ni mamluki katika ufalme wa Mungu. Lakini mfano pia ulipata kuwafanya wale wa kweli wapate kujulikana. Unaona? Wengi walikuwa kwenye mkusanyiko wa Yesu, lakini alipofundisha maana yake wengine waliondoka kapa, yani waliondoka pasipo kuwa na kitu. Lakini wale waliokuwa wa kweli wakaanza kutafuta kujua maana nini? Maana mfano. Je, wewe utatafuta kujua maana ya mfano? Mfano ulileta kujulikana wa kweli na sio wa kweli. Sasa wanafunzi wakaanza kumuuliza, "Mbona wewe unatuacha watu wakiwepo wengi unatufanya tusielewe? Unatufanya sisi tunabaki njia panda." Umeona anawajibu. Hiyo ni baada ya ule mfano wa kwanza wa mpanzi. Anawaambia kuwa nyinyi mmejaliwa kujua nini? Mambo ama habari njema ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine hawatakiwi kujua ili iweje? Wakijua bila shaka watakwepa nini? Huku kuna wengine wa kuhukumiwa kwenye maisha yetu. Si wote wanatakiwa tuwaokoe. Kuna wale ambao Yesu alisema ya kuwa wasije wakajua wakaongoka wakakwepa nini? Huku kuna wa kuhukumiwa. Hebu soma kwenye Mathayo 13 anzia mstari wa 10. Kuna watu wengine kwenye maisha yako, hata kama ungepatana nao namna gani, hawawezi kuleta mema milele. Unajikomba kwao kila siku, lakini hawana wema. Kuna watu wengine unahitaji kutengana nao. Stay away from some of the people. Utawajuaje? Ongea mifano. Mifano iliyofundisha habari ya ufalme wa Mungu bila shaka ilitenganisha makapi na nini? Na ngano ya kweli. Ndio maana injili ya kweli inapohubiriwa, wale wasiokuwa wa kweli hawawezi kuijua. Kwa nini wasijue? Usiwatupie nini? Nguruwe lulu zako. Wasije wakafanya nini? Wakakanyaga kanyaga. Unakuwa unaanza kubishana na mtu. Yesu ni Mungu. Unayebishana naye kwanza ukiangalia sura yake, huwezi hata kumuelewa. Oh, Yesu ni Mungu. Anakuangalia kwamba Yesu si Mungu. Unamwambia Lucifer Yesu ni Mungu. Unamwambia Lucifer Yesu ni Mungu atakubali? Akikubali atakiwa ili amwabudu Yesu. Hao unajua mimi nimeokoka. Mimi Mungu anakutumia, anasema, Mungu anakutumia wewe. Unatumika na shetani wewe, sio Mungu. Lakini lengo lake si eti ni shetani anakutumia, anataka sifa za Mungu zimuende shetani. Ndio maana usione mtu anasema wao fulani anatumia nguvu ya giza. Acha nikwambie. Kama fulani anatumia nguvu ya giza, ni muda tu. Time is the best judge. Time will always tell. Don't worry about what somebody is doing if it is not true or right. It is just a matter of time. With time, it will be revealed if it was true or not true. Na sana kuwa, mtu kama anafanya miujiza sio kwa ya kweli, mpe muda tu. Kama mimi si wa Mungu, nipe muda. Muda ndio hakimu wa haki. Muda itatoa ukweli kama kweli mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Hebu tuone muda kama inatoa. Na wewe kama ni mshirika wa gizo kuwa kweli, muda itakaamua. Ndio maana unakuta mtu mwingine yupo Marekani lakini bado anafuatilia gizo kuu. Nini? Mwingine yuko shule lakini anasema, mimi nitafunga shule nini? Nienda gizo kuu nisikilize injili. Maana anachopata gizo kuu hawezi kupata kwingine. Amina. Huyo ni mwana wa injili wa kweli. Lakini kuna watu wengine wakisikiliza haya, anataka ufundishe bali ya kubarikiwa. Injili ni baraka. Injili ipo ta picha kuwa. Paulo anasema hawezi kuionea nini? Haya injili. Maana uweza wa Mungu. Kumbe tukijua.
Kujifunza injili ya kweli ni uweza. Wewe unatafuta kumshinda mchawi namna gani wakati utaki kuwa na uweza wa Mungu? Ukishika injili katika ile mifano ya Yesu, ukaweza kuyajua na kuyaweka kwenye matumizi na kuyaongea na kuomba nayo, watu wa Mungu, acha nikwambie, maombi yangu yana nguvu kwa sababu natumia injili. Injili ni nguvu. Watapambana na wewe, lakini watapisha njia, kwa sababu uwezo wa Mungu ni katika injili. Ndio maana shetani hataki watu wajue injili. Ukihubiri injili ya kweli, yaani utapata upinzani wa kufa mtu. Yaani utagonga mwamba miaka mingi. Tunagonga mwamba sasa miaka zaidi ya 6 na nusu. Maji yatoke kidogo. Maji yanatoka kidogo, lakini wengine wanagonga mwamba siku moja tu, maji yameshabubujika. Nini? Injili ni uweza wa Mungu. Kubeba uweza wa Mungu ndio shida. Uweza wa Mungu inatakiwa ibebwe katika utakatifu, maisha mazuri, kutokuchokoza. Kuna watu wanaongoza kwenye kuchokoza kama Wakristo? Hakuna. Kuna wanaechokoza kama Wakristo? Wanaongoza kwenye kuchokoza ni wale wanaita Bwana, Bwana. Je, wewe je sio kati yao? Sema Mungu nisamehe kuanzia leo. Mungu nisamehe kuanzia leo. Kama nilikuwa mchokozi. Nikachokoza wabaya. Wanaotesa maisha yangu. Unisamehe Jehova. Sitakuwa mchokozi tena. Sitawachokoza tena. Aliyenichokoza. Uweza wako. Ambao ni injili. Ninapambanisha nayo. Kwa jina la injili. Mtu mmoja aseme amen. Huwezi kupambanisha na injili kama wewe mwenyewe huna injili. Injili ni neno la Mungu ambayo ni Kristo. Kristo akafundisha injili kupitia mifano, lakini akielezea ufano wa Mungu katika mfano. Ndio maana watu wengi hawajaelewa injili, kwa sababu injili haijafundishwa kwenye maneno ya kawaida. Ukifundisha kwa maneno ya kawaida, lazima waende kwenye mifano ile, Roho Mtakatifu akufundishe, fafanua, ndipo utakapojua. Maana hakuna sehemu Yesu ameelezea ufano wa Mungu pasipo kueleza kwa mifano. Maana imesitirika ili watu wasije wakafanya nini? Wakaongoka, wakapata nini? Wakapata msamaha. Kuna wale ambao inatakiwa kufanywa nini? Kuhukumiwa. Wale wanaotakiwa kusukumiwa na pitisho kumu kupitia injili kwa jina la Yesu. Amen. Kumbe kuna wale wanatakiwa kupitisho kumu. Lakini hukumu iwe ni kupitia injili. Maana yake ufalme ukae ndani yako kupitia injili. Na unaporuhusu ufalme uende katika mfano kwa mtu huyo, hukumu inapita. Hebu soma kwa jina la Bwana. Wakaja anafunza kumwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Endelea. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele. Yeyote mwenye kitu atapewa na kuzidishiwa. Asiyekuwa na kitu hatapewa. Uwezi ukajua neno la Mungu na kuendelea kujua zaidi pasipo kuanza kusoma. Unapoangalia kwanza kushika neno la Mungu, bila shaka inaanza kukaa kwako. Unaendelea kusoma, unazidi kuongezewa. Usipokuwa nacho, usiposoma, maana yake hata ulichokuwa na kijua inapata kufanya nini? Inapata kuondolewa, ehe. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa maana hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba. Umeona sasa? Macho yao. Bila shaka, kumbe ilishatabiriwa na nani? Na Isaya. Kuwa Isaya alitabiri sana mambo yanayohusu injili. Kitabu cha Isaya inajulikana kama kitabu cha injili cha Agano la Kale, maana mambo mengi, hata nukuu nyingi sana
zimetolewa kwenye kitabu cha Isaya. Isaya alitabiri ya kuwa watu hao watakuwa na macho lakini hawataona. Watakuwa na masikio lakini hawatasikia. Lakini lengo ni wanaestahili kuhukumiwa wapokee hukumu yao. Mungu ni yule asiyeacha kumhukumu anayestahili kuhukumiwa. Kama unastahili kuhukumiwa, utapokea hukumu yako. Ndio maana usipoomba msamaha na kukaa katika maisha matakatifu, bila shaka hukumu yako inakuwepo. Na kuna kipindi unaweza kafikia ukakuta kabisa wewe ni katika wale ambayo anatazama lakini afanye nini? Kuna mtu mwingine anapitia Biblia, anaweza kaisoma. Kwani wewe umesoma mifano hiyo mara ngapi? Si mara nyingi kila siku? Umeshaga yaelewa yote? Hapana. Lakini kama mkao wa, tunataka tujue neno la Mungu, injili. Tunataka tujengwe katika injili. Utakapoongea utakuwa na mamlaka. Utakapofundisha utakuwa na mamlaka. Utakapoomba utakuwa na mamlaka. Lakini mamlaka si ya kwako. Mamlaka ni kile ambacho kitakuwepo ndani ya maneno yako. Ukiongea injili hii, bila shaka katika maneno yako itatokea uweza mkubwa sana ya Mungu. Ehe, endelea. Wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana mimi nawaambia manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayosikia ninyi wasiyasikie. Bila shaka watakatifu Bwana Yesu anaambia wanafunzi wake. Hiyo sasa anao faragani. Wakamwambia Bwana, wewe bona kila wakati ni mifano. Anawaambia wao wana kibali cha kujua habari njema ya ufalme wa Mungu. Maana yake kujua mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Si wote wanaruhusiwa kujua habari za Mungu. Kama hujaelewa Mungu vizuri, muelewa Mungu vizuri, maana yake inawezekana hujakidhi vigezo vya kuelewa habari za ufalme wa Mungu. Lakini unahitaji kutubu na kuishi maisha matakatifu ili upate kibali na uwezesho ya kuweza kuanza kujua habari ya ufalme wa Mungu. Lakini anawaambia hivi, hayo yote alishatabiriwa. Anawaambia asiyekuwa nacho hata kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Tung'ang'ane ili tuwe nacho, ili tuongezewe. Hatuwezi kujua injili pasipo kufundishwa injili. Soma, uliza maswali. Lakini mfano wa kwanza ambao nimeiruka kwa sababu ya muda, sitaki kuipitia hivi hivi. Nataka tuone funguo ya mifano ambayo ni mfano wa mpanzi. Mfano wa mpanzi ndio mfano wa kwanza Yesu kuongea. Na ni mfano ambayo ukielewa vizuri, mifano mingine yote utapata kuielewa. Pasipo kuongea mfano, hakuongea bari ya ufalme wa Mungu. Maana yake kwenye injili zote ufalme wa Mungu imesitirika. Maana yake imefichwa ndani ya nini? Ndani ya mifano. Ndani ya mifano, ukiweza kuelewa mifano kupitia Roho Mtakatifu, utajua bari ufalme wa Mungu. Ukijua bari ufalme wa Mungu, utaishi maisha matakatifu. Maana utakuwa ni mwana wa ufalme anayeongozwa na sheria za ufalme, anayeongozwa na neno la Mungu, na utaishi maisha matakatifu. Lakini ufalme huo umesitirika. Ndio maana umesitirikaje? Ndani ya mifano. Sema baba. Kuanzia leo. Ninaomba msamaha. Kwa mabaya yote. Niliyatenda. Na kuyarithi. Takalisi. Kutoka kwenye ukoo wa baba. Na ukoo wa mama. Jalie nizuia. Kuelewa injili. Nimejitahidi. Ili nielewe injili. Lakini nimeshindwa. Maana imesitirika. Ndani ya mifano. Neema ya Mungu. Inifanye kuwa. Mwana wa ufalme. Na kupata kibali. Ya kuelewa mambo. Yanayohusu ufalme wa Mungu. Mifano yanayotoa. Maana ya ufalme wa Mungu. Nijue ufalme wa Mungu. Maana mimi. Nimefanyika kuwa mwana wa ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu. Una uweza wake. Ninilinde. Niokoe na mabaya. Nitenganishe na balaa zote. Nitenganishe
nikuishe na kila uchawi, nikuishe na kunirudisha kwenye asili yangu na ile mwanzo mpya katika maisha yangu ya leo na ya kesho. Niishi miaka mingi nikilindwa na ufalme wa Mungu kupitia injili ya kweli, na katika jina la injili. Mtumaji aseme amen. Amen. Ina lazima niishie hapo kwa sababu ya muda, lakini watu wa Mungu, nimeruka kipengele cha mfano wa mpanzi, maana staki kurush kupitia haraka haraka. Nitapitia mifano. Nataka tupitie mifano short. All the parables. We will have to go through all the parables. If you understand all the parables, you will understand about the kingdom of God, because it is hidden in the parables. Imefichwa kwenye mifano. Ukijua mifano chote aliyesema Bwana Yesu, bila shaka utajua lengo mama na nia ya Yesu Kristo kufika hapa duniani. Nione anayesema yuko tayari kujua habari njema ya kuhusu falma Mungu na kujua bali ya falma Mungu, akipunga akisema haleluya. Haleluya. Pokea kibali na uweza kujua falma Mungu kupitia mifano kwa jina la Yesu. Amen. Kumuona hata Mungu. Nani amewahi kufundishwa mifano yote aliyefundisha Yesu? Even me have not been taught. I have been in theological school. Nobody taught me about all the parables of Jesus. Tutakapopitia mifano yote, tutapitia sasa matokeo ya uweza wa Mungu, matokeo ya injili, tutapitia kila miujiza kwenye Biblia. Unashindwaje kupona? Kila miujiza ambayo Yesu Kristo alifanya na kuomba nayo, itakuwa tamu. Itakuwa tamu kuliko asali. Subiri uone maajabu ya Bwana Yesu. Kilichoshindikana kitawezekana. Utakuwa mwana wa ufalme. Itafundishwa na itaandikwa. Utaisoma, utaruka nayo. Utapaa mpaka mbingu ya saba kama aliyetangaza habari ya injili kuwa ni uweza wa Bwana alienda mpaka mbingu ya ngapi? Ya saba. Kiroho. Kumbe ndio maana Paulo kaandika vitabu vingi kuliko mtu yote aliyeandika vitabu. Hata yule rafiki wa Mungu aliyesema naye uso kwa uso, Musa, hajaandika vitabu vingi kama Paulo. Paulo, kuna siri kubwa sana, tutafuatilia mpaka maisha ya Paulo, tutafuatilia na nyaraka zake zote. Nasema shetani hatupigi chenga. No, sema shetani unipigi chenga tena. Shetani unipigi chenga tena. Okay, mamlaka kutopigwa chenga na shetani kwa jina la Yesu. Amen. Mimi ninaomba sasa baba. Ninatukuza jina lako Jehova, kwa kuwa wewe ni mtakatifu na Mungu mweza wa yote, katika jina lipitao majina yote. Tunayo furaha Bwana kuwepo mbele zako jioni ya leo Bwana, ukiwa baba unatufunulia azina iliyositirika ya ufalme wako Bwana. Tungejuaje habari ya azina ya ufalme wako iliyositirika pasipo kujua baba wa rehema mifano baba iliyetoa maelezo juu ya ufalme wako? Ni kweli ufalme wako umefichwa baba katika neno ambalo ni injili, nasi tumejifunza injili pasipo baba kuijua injili. Lakini saa imefika, kila jambo na wakati wake. Wakati wa kutafuta pasipo kupata, na wakati wa kutafuta na kupata. Tuko tayari sasa Bwana kujua baba habari ya ufalme wako uliositirika. Na kama baba ufalme wako ulivositirika na inafunuliwa baba kupitia baba wa rehema mifano ile ya injili, na amrisha kilichositirika kwenye maisha yake kianze kutoka. Iwe ni roho chafu, iwe ni mapepo, iwe ni baba uchawi, iwe ni muunganiko watu ufalme wa giza iliyositirika kwenye maisha yake, ninaiweka bayana kupitia mifano ile baba inayofunguliwa kuanzia sasa, inayohusu ufalme wa Mungu. Kila kilichositirika kwenye maisha yake, iwe ni agano kutoka kwenye ukoo baba na mama, ukoo mama na mama, inayohusu habari ya mahusiano, inayohusu habari ya nyota, inayohusu habari ya kazi, inayohusu habari ya kazi, nataka utoke ndani yake. Kila zina ya ufalme wa giza iliyositirika ndani ya maisha yako kupitia gano la kupakwa damu kwenye paji la uso, kwa
jina la mfalme Mungu, ninaamrisha itoke. Kwa jina la Yesu, ninaamrisha itoke. Kila kilichositirika, ninaing'oa. Kwa jina la Yesu, achia toa zake, achia kibali chake, achia uzima wake, achia maisha yake. Uliyesitirika kwenye nafsi yake, ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu, nikisema ng'oka, ng'oka. Ng'oka haraka. Ng'oka haraka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya roho chafu uliyesitirika ndani ya watoto wake wasioe na kuolewa, ndani ya ukoo wa mama wasioe na kuolewa, ndani ya ukoo wa mama wasizae watoto wa kiume ama wa kike, ama wasizae watoto aina yote. Wewe uliyesitirika kwenye ukoo wa baba unayetesa uzao wake, unayetesa maisha yake, unayetesa mifumo ya mwili wake, unayetesa afya yake, unayetesa tuwa zake, unayetesa mikono yake, unayetesa mifumo yote ya mwili wake, natumia uweza wa Bwana, uweza wa Bwana uletao wokovu kwa kila aminiye, kuanzia kwa Wayahudi na sasa kwetu sisi wa mataifa. Ninaamrisha kwa nguvu ya uweza ambayo ni injili iliyositirika ndani ya mfano, na kuisitirisha ufalme wa Mungu, na idhihirisha ufalme na nguvu yake, na idhihirisha ufalme na nguvu yake katika mifano, katika mifano, katika mifano, katika mfano, katika mfano, katika mfano wa ufalme wa Mungu. Nataka ufalme uliyositirika ndani yako, ufalme pinzani, ufalme wa mabaya, ufalme wa kuonewa, ufalme wa mateso unayekutesa na uzao wako, ninaisitirisha kwa jina la Yesu. Kila ufalme iliyositirika ndani yake, ninaifichua, ninaifichua, ninaifichua na nguvu yake, na mapepo yake, na nguvu zake, na mapepo yake, hayatasitirika tena, na yafichua, iwe kwenye ndoto, iwe kwenye maono, iwe kwenye maisha, iwe kwenye mifumo ya mwili, iwe kwenye viungo vyako, iwe kwenye hatima na kibali, ninayafichua kila kilichositirika, na ni saa ya injili kufichuka sasa. Injili fichulie kwenye maisha yako, na ifichue injili kwenye maisha yako, na fichue injili kwenye maisha yako, na fichue injili kwenye afya yako, na fichue injili kwenye tumbo yako. Injili ianze kudhihirika kwenye mwili wako. Kilichofundishwa leo kipite kwenye mwili wako, ndio ngoa yote kwa jina la Yesu. Yato kotolekepo yanda mamaroba. Lakini sasa natoa mkononi mwangu mwenyewe kukabidhi. Mama aliyokabidhi kwa kupaka damu kwenye uso alipotolewa kuzaliwa, kama ilivyokuwa desturi ya wachanga ya mtoto akizaliwa kule hospitalini, anapakwa damu kwenye kichwa, anapoingizwa ndani, nafuta hiyo damu kwa damu ya injili. Damu ya injili inyamazishe kila damu, inyamazishe mabaya yote, inyamazishe balaa zote, inyamazishe nafsi zote. Wote mliouawa wa kiroho na wakufua kupitia injili inapoanza kuondoka kwenye eneo iliyositirika, hazina ya injili sasa inakuja kwenye maisha yetu, inakuja kwenye hatima yetu, inakuja kwenye mwonekano yetu, inakuja kwenye hatua zetu, inakuja kwenye miili yetu, inakuja kwenye uzao wetu, inakuja kwenye fahamu na akili zetu. Nakusanya roho zote na mabaya yote na balaa zote, na kwenda kuzisitirisha ndani ya bahari, chini ya bahari, na yasitirisha chini ya bahari. Injili sasa ifunguliwe, mabaya yote na yasitirisha kwenye hazina iliyojificha kwa jina la injili. Ninawaamsha kuanzia sasa, toka kwenye mauti, toka kwenye kutokuonekana, toka kwenye kutofanya vizuri kwenye hesabu na masomo yote. Ewe mtoto uliyoko katika eneo hili, nami nawazungushia ukuta wa injili, iwalinde na mashetani wote, vifungo vyote, vifuniko vyote, uchawi na mabaya yote, ninayakusanya na ninayapeleka kuzimu, yasitirike kuzimu kwa jina la Yesu.
na katika jina la injili na mtu mmoja aseme amen. Amen. Sema asante Bwana. Asante Bwana. Kwa ajili ya mwanzo mpya. Kwa ajili ya mwanzo mpya. Kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu. Nitalala na kupata usingizi mzuri. Nitalala na kupata usingizi. Nitakula chakula na kushiba. Nitakula chakula na kushiba. Nitasoma na kuelewa. Nitasoma na kuelewa. Injili itafichuliwa kwenye maisha yangu. Injili itafichuliwa. Nami nitajua habari ya ufalme wa Mungu. Nitajua habari ya ufalme wa Mungu. Na ile mwanzo mpya kwenye huduma yangu. Na karama zangu. Na karama zangu. Nami kuwa ni sehemu ya injili. Nami kuwa sehemu ya injili. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tumoja sema amen. Amen. Basi tunafikia hapo, lakini hiyo ni salamu tu inayetaka iwaendee wengine. Itakuwa ni moto juu, itakuwa ni moto juu. Kama unadhani hapo tumewahi kuomba bado, Biblia inasema hata sasa hamjaomba.